Nashukuru kwamba familia amepewa nafasi ya kushika Mombasa mwezi tarehe 7. Maandalizi kama vile tumetuania kujiandaa vizuri na kutumia tarehe kwa heshima ambayo inatakiwa kwa mwezi wetu, na pia Nairobi amekifirisha kwamba kijana huyo atashikwa kwa kiofisi vile tulikuwa tumeona mbeleni, lakini tukawa na matumaini pia kwamba huyu ametambuliwa kwamba alikuwa anafanya kazi kwa ofisi ya serikali. Pili, ningetaka kusema kwamba kila mtu anaabika katika shishi ya hii kazi, licha ya watu wengine wakisema kwamba labda kuna tension, kuna tension yote. Watu wote wanaalikwa, makabila zote, watu wote wa tabaka mbalimbali wanatakiwa waheshimu pia kwamba tuna waheshimu kile wanaomboleza kutoka juzi mpaka wa leo. Tunashukuru na tunaalika kila mmoja wetu ajumuike pamoja nasi kuomboleza pamoja sana sana, kwa sababu ya watu wa intelligence wamefanya kazi nzuri mpaka wametambua kwamba kijana hatujua, na hata na sisi na hata na mimi pia kwa mtoto wangu nilikuwa najua kwamba hajajua. Hakuna kitu ambaye ilikuwa inamsumbua, hata tu matatizo hii ilipatikana na ofisi, mambo ambayo ilionekana huko sikini ilikuwa ni nini. Kwa hivyo nashukuru serikali kwa hatua ambayo walichukua, na hiyo kuendelea ile walichukua mpaka wakasema kwamba aliuawa. Nashukuru sana hasa bwana Kinoti ambaye ni mtu wa hapo intelligence au director of police, namshukuru sana na maafisa wake wote. Kwanza anasema wanajiandaa, lakini hakupata mawasiliano ya kutosha, lakini rambe ikifaulu tutashirikisha vijana huyu kuendelea shughuli hiyo, lakini serikali pia kia ndani kusaidia itapokea. Akaonelea kwamba Ijumaa ndio itakuwa siku nzuri kwao, kwa sababu wakichukua kesho itakuwa ndefu. Kwa hivyo akasema kwamba tusaidiane pamoja, walete mwili Ijumaa, alafu tukaenda kupokea mwende huko, baadaye Jumamosi itakuwa mashiki. Ijumaa mwili utapumzika huko na mashi.